Chachu penzi, chachu penzi, chachu penzi, nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Abe mama, siku kadhaa hizi sikuelewi kwa kweli. Kwa nini mama? Mwanangu nikipika samaki hutaki kutumia. Nikichemsha anaambiwa kuchemsha hutumii, unatumia huko za kukaanga. Maembe hayo. So asubuhi, so mchana, so usiku. Una shida gani binti yangu? Sijisikii tu vizuri. Wewe. Sije ukawa na mimba? Hapana mama. Mimi nipo sawa tu. Mwanangu, mimi ni mama yako. Hakuna msiri wako zaidi yangu mimi. Kama una mimba bora uniambie. Hapana mama. Hamna shida yoyote. Ila kaa ukijua, mimba sio ugali mwanangu, kwamba unaweza ukala ukaenda kujisaidia chooni. Tutaona. Mbona asubuhi? Kupata wewe. Ulikuwa unanifuata mimi? Ndio. Shida nini? Yaani sisikii vizuri kwa kweli. Na kama hujisikii vizuri, ungeenda hospitalini ukapima. Kama kuna kitu chochote kinakusibu, ili ukatibiwe. Sina pesa, ndio maana nipata unisaidie. Kumbe ndio maana ulikuwa unakuja kwangu ili nikupatie pesa. Poa, ngoja niangalie mfukoni. Usita kuniambia basi. Sawa. Basi tuongozane, mimi mwenyewe naelekea mtoni. Mambo poa. Vipi? Safi. Mzima? Mzima. Sijui wewe? Mimi niko poa kabisa shoga yangu. Niambie shoga yangu. Shoga yangu, mbona umebadilika sana siku mbili hizi? Hata mimi mwenyewe sijui. Maana hata mama ameniambia nimebadilika sana. Kwani una shida gani? Ndio. Kuna muda ajisikia kichefuchefu. Yaani kama hamu ya kutapika. Kwa hata sijui. Kwani hujawahi kutana na mwanaume?
Hapana. Ndio inakubidi ukapime shoga yangu. Sawa shoga yangu, nitaenda. Sawa. Za saizi? Salama, za kwako? Salama tu. Kwema lakini. Kwema. Samani, mbona upo hapa na muda kama huu? Nimeona tu nikae hapa daktari. Sio mbaya. Lakini jana ulikuja kupima hospitali kwetu pale. Lakini cha ajabu, muda majibu kuonekana kabisa. Sijui kwa nini. Kuna sehemu nilikuwa nawahi, ndio maana nikaondoka. Sawa, hakuna shida. Maadamu umekutana na mimi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Vipimo vyako vya jana vilionyesha kwamba wewe ni mjamzito. Mbona upo hivyo? Kwani kuna shida? Amna dokta. Asante kwa majibu yako. Sawa, sio mbaya. Lakini ningependa nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu wewe ni mjamzito, kuna baadhi ya vitu inabidi upunguze na kuna baadhi ya vitu inabidi viongeze. Ili kwa lengo la kumjenga mtoto wako awe na afya bora. Alafu, jambo kubwa la muhimu ambalo ningependa kushauri ni kitu kimoja. Unawezekana sasa hivi kwa sababu wewe ni mjamzito, uwe unahudhuria kliniki kwa kila mwezi, at least hata mara moja, ili kujua afya ya mwanao pamoja na wewe. Sawa daktari, nashukuru. Sawa, umenielewa kwa hilo? Ndio. Haya, mimi naenda. Haya, sawa. Weyuni wewe? Mbona upo huko? Afadhali nimekuona. Naweza tukaongea kidogo? Kuongea? Sawa. Vipi ulikotoka? Majibu yamesemaje? Huko nilipotoka tatizo ni moja tu. Tatizo gani? Wamenikuta mjamzito. Kumbe mjamzito? Nimefurahi sana kusikia hivyo. Unajua, ni mwanamke ambaye umeniwekea heshima kubwa sana. Najisikia furaha sana. Unaonesha zaidi kuwa mwanamke unanipenda. Ni heshima kubwa sana kukubebea mwanamke mimba. Hivyo nadhani ni rahisi hivyo. Na unajua taratibu za hapa kijijini. Mamangu akija kujua itakuwaje? Hilo sijali. Nikitoka hapa naenda kuongea na bla zangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Tutafuata taratibu zozote zile. Sawa? Hilo ndoa shaka kabisa. Tambua nakupenda sana. Sawa. Lazima tuishi wote. Nakupenda sana. Sawa mke wangu? Sawa. Usiwazi sana, sawa? Cheka basi kidogo basi, tabasamu. Ndiyo mdogo wangu,
Nimekuja kuitikia wito wako. Blaza, kuna jambo nimekuitia hapa. Nataka nikuambie. Kuna mwanamke nimempa ujauzito. Shuku. Yaani ndani ya siku 2 hizi umeshaharibu. Yaani kutoka kidogo tu kurudi hapa basi tayari umeshaharibu. Mwanamke gani huyo ambaye umempa ujauzito wewe? Huyo mwanamke anaitwa Eunice. Yuni? Shuku. Shuku, hivyo uelewi kwamba utaratibu wa kijiji upoje? Blaza, nimefika huku. Nimekutana na binti. Nampenda sana Yuni. Wewe, sasa kama mtu unampenda Shuku, unafuata utaratibu. Kama mtu unampenda na unamjali, fuata utaratibu kama kijiji chetu kinavyotaka. Sasa wewe unaanza kuharibu, alafu unakuja kuniambia mimi hapa kaka, mimi kuna mwanamke. Kirahisi tu. Basi sawa. Sasa mimi naomba nikwambie kitu. Unaelewa utaratibu wa kijiji hiki jinsi ulivyo. Kesho asubuhi twende tukajitambulishe. Nafurahi kusikia hivyo blaza. Na ndio maana nimekuita ili unipe ushauri. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Nashukuru kwa hilo blaza. Jamani. Ila utu uzima ni kazi sana. Ujiandae kesho asubuhi. Mayu. Abe. Mbona mbio hivyo? Nawahi stendi ndugu yangu. Naenda kumpokea mgeni. Mayu. Mimi nimefika hapa nilikuwa na mazungumzo na wewe ya muhimu sana. Kuna nini? Usijali. Ni mazungumzo ya kawaida tu. Si unajua mimi na wewe ni watu wazima. Lakini basi nakuomba nimfuate kwanza mtoto stendi. Amekaa muda mrefu sana akinisubiria. Nikirudi nitakupigia simu. Basi sawa. Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Sijui uko nyumbani. Mimi Mungu mwema mwanangu. Mbona wangu naelekea wapi? Mwanangu hapa nakimbilia stendi. Naenda kumwahi mgeni. Kumbe naenda kumpokea mgeni? Si ungepanda hata bodaboda mamangu? Ningependa iwe hivyo mwanangu, lakini hali ya uchumi imenikataa. Inanibidi niende kwa miguu ili nimwahi. Usijali mamangu. 5,000 hapa basi. Nitakupa kapande bodaboda. Nashukuru mwanangu. Asante sana. Usijali mama. Usijali. Asante. Nashukuru sana mwanangu. Sawa. Asante. Haya. Karibu dada.
Hapa ndo kijijini kwetu. Huko kote ni eneo letu. Ni pazuri, nimepapenda. Ndio hivyo. Alafu kijijini hapa pametulia. Pako vizuri. Lakini mbona wanasema mjini ndo kuzuri kuliko huko? Kuzuri wapi bwana mjini? Huko ndo kuzuri. Sawa. Mama mdogo hivi ameenda wapi? Ameenda huko dukani kununua mchele. Kwa nini sasa hajaniambia ili twende wote? Na wewe dada, hata kesho utaenda. Haya sawa. Basi nitaenda hata kesho. Sawa. Mayu. Abe. Kama nilivyokuambia kwamba nina mazungumzo na wewe. Na leo nimefika. Nimekuja na mdogo wangu. Mazungumzo yangu, mdogo wangu kuna jambo ambalo amenishirikisha. Mdogo wangu huyu kaniambia amepata mwenza ambaye ni hiyo. Sasa kama unavyotambua utaratibu wa kijiji chetu hiki, vijana kama hawa wakifikia hatua fulani ni bora wakaja tukajitambulisha, tukajua, tukaweka mawasiliano yawe nini wazi. Kwa hiyo huyu hapa kijana na yu hapa wana mahusiano, na isitoshe yu ana ujauzito wa mdogo wangu. Hapo yu nimemwisi sana kwamba ni mjamzito. Nikimuuliza alikuwa anikatalia. Wewe yu Abema, yanayosema ni ya kweli? Ndio mama. Hiyo mimba ni ya huyu kijana? Ndio. Ndugu yangu, sina cha kupinga. Kama hawa wawili wamekubaliana, mimi niseme nashukuru. Sisi tunashukuru sana. Niseme tunashukuru sana. Na mimi nililitegemea hilo kwa ukarimu wako, kwa namna tunavyoishi, tumekubaliana kwa kila jambo. Tumefanya mambo mengi sana. Mama B, njoo. Baba B. Baba B. Sandra, umefikaje huku? Yaani wewe unaniuliza mimi nimefikaje huku? Umeniacha mjini, umekuja kijijini, na wakati unajua hali yangu ilikuwa ni mbaya, nina ujauzito wako. Na mpaka sasa hivi mtoto amekuwa. Huyu hapo anakaa. Wewe umekuja kukimbilia kijijini. Ujui mimi huko nikoje na kula nini? Hata hela matumizi ulikuwa unitumii Baba B. Alafu sasa hivi unasema eti umefikaje huku? Ndio maswali ya kuniuliza mimi hayo wewe? Ndio maswali ya kuniuliza mimi hayo? Jamani. Mbona kama unanichanganya mimi? Unaniumiza tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi nice jamani. Siwaelewi. Hivi wewe, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Kaka, ni story ndefu sana. Hata nikianza kuelezea saizi hatutoimaliza. Ila ilikuwa hivi. Chifu ndugu yangu. Naam. Nimekuja hapa na jambo moja ndugu yangu, ili unipe hata ushauri ndugu yangu. Maana hapa kijijini nafanya sana biashara zangu, lakini mambo hayaendi. Kila nikijaribu huku hayaendi, nikijaribu huku hayaendi. Nimekuona ndugu yangu hapa, umependeza, una saa kali, una pete, unapendeza sana. Nimeamua ngoja niende kwa ndugu yangu sasa akanishauri.
napitia wakati mgumu sana. Kwangu maisha yamekuwa magumu sana. Nashindwa hata nifanyeje yani. Na ndio maana nimekuja kwako ndugu yangu ili unipe hata ushauri. Asante sana ndugu yangu. Unajua asilimia kubwa mtu kuomba ushauri ni mzuri sana. Mimi mwenyewe toka before nimekaa sana hapa vijijini. Nilijua hali hapa vijijini ni ngumu. Ndio maana nikaamua niende mapema wapi? Huko mjini. Umeona? Kweli Mungu amebariki, nimekutana na watu mbalimbali, ndugu na jamaa tumefahamiana kule. Kwa hiyo mdogo wangu na yeye umeamua kwamba uombe ushauri ili na wewe baadaye unamiliki vitu kama hivi, umeona? Kidogo badilisha hata hali ya nyumbani, mazingira yetu si unajua haya, umeona? Niko na ndugu zangu, umeona? Kama kuna kazi ambayo unataka ukaifanye kule mjini, basi niambie ili angalau mimi niongee na ndugu zangu kule. Ndugu yangu, yani mimi kazi yoyote ile, mradi tu ukinifanyia mpango. Mimi nipo tayari. Maana saa hizi napitia maisha magumu sana. Hata kula na natamani kadoe kwa mtu ndo nile. Na maisha magumu sana. Napitia wakati mgumu. Kiasi cha kwamba yani inanipa shida, inanipa hasira zile za kwamba yoyote kazi ambayo nitaipata mbele yangu nitapambana. Basi kweli mimi kule mjini kuna ndugu zangu hapo. Sasa kabla hapo mwanangu, mimi nitakutafutia namba zao ili angalau sehemu ya kulala ukafike mahali pazuri, umeona? Mimi kuna ndugu yangu yuko pale. Umeona na jina pale mjini kweli, umeona? Ila ndugu yangu ukifika mjini mwanangu usibague kazi yote mdogo wangu. Pambana, umeona? Usione kama tunavaa sio nini, mambo haya yote ninapita hapa duniani tu, umeona? Pilika zetu ndio hivyo. Hata mimi mwenyewe si ulikuwa unaniona before. Hata kule kwenyewe kulikuwa shida, hata nyumbani pale mazeni mwenyewe anakiniangalia tu hivi, naenda huko nachomoa kidogo 200, lakini sasa hivi hali nzuri kidogo. Najiona hata mimi mwenyewe kamwika minawili. Usijali mwanangu. Asante ndugu. Usijali mwanangu. Asante sana. Nishukuru mwanangu. Shukuru wewe kwa kile chako baadaye wazazi ndio. Shukuru mwanangu. Naomba tu nisaidie hilo jambo litimie. Itabidi kupambania familia baadaye. Asante sana. Hapana, wazazi. Kaka samani. Bila samani ndio. Simu yako inapiga? Ndio. Asante. Wewe nikutajie namba. Haina shida ndugu yangu. 07. Ndio. 07 59. Ndio. 60 34 95. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Bwana, huyu ndugu yako hapatikani.
Pole sana ndugu yangu. Asante. Pole sana. Ya ndugu yangu unaonekana ni mgeni mitai. Kaka. Naam. Ni kweli mimi ni mgeni. Ndio. Nimetoka bush. Na hii namba ndo msaada tosha sana kwangu. Nimepiga karibia simu 5. Huyu mtu hapatikani. Kwa hapa mjini sina hata msaada mwingine. Na sijui naelekea wapi. Naenda kufikia wapi. Kwa nini mnaruhusiwa vijana kutoka vijijini kuja mjini? Hata kijijini kwenu kuna fursa ndugu yangu. Kaka. Naomba kama utanisaidia nisaidie. Maana huyu mtu ndo msaada wangu lakini nimeshindikana. Saidie kakaangu. Sina cha kukusaidia. Pole sana ndugu yangu bwana. Asante. Ni vijana wengi wametelekezwa kama wewe. Lakini usife moyo. Hapa mjini kiweza vitu hivi viwili. Chakula na malazi. Utakuwa umemaliza kazi. Sawa kaka. Kurudi mimi kijijini haiwezekani. Nitapambana huko mjini nijue nafanyaje. Kama nitalala mtaloni, sawa. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Ani nione dalili ya mvua, mzigo siuwezi. Na kichwa cha nyoka ntabebaje dunia, walimwengu mnienzi. Sisi ni binadamu tujakamilika. Safi vipi? Safi. Uko poa? Niko poa. Karibu. Asante. Nataka kutoa hela. Kutoa hela? Lipa namba hizo hapo hizo. Sawa. Najaribu nizifute, akili bado inararama, inafanya nikumbuke. 12 eh? Asante. Sorry sister. Unaweza kanipa namba yako? Mimi sina simu. Sio kwa ubaya. Usijali kwamba labda uenda nitakusumbua, nitafanya nini. Wewe naomba tu namba yako. Tatizo simu mimi nashia na dada yangu. Kwa kukupa namba ambayo sio yangu na kuwa ni kama usumbufu. Na kuomba sitokusumbua. Najua ni mteja wangu wa kila siku. Kwa hiyo usijali kwamba labda mimi naweza nikakusumbua. Hilo ndoa hofu kabisa. Na kuahidi, naomba tu namba yako. Sawa, nitakupa namba. Ila sipendi usumbufu. Yaani kwa hilo ondoa shaka yani. Sitokusumbua wala nini. Yaani nakuhakikishia yani. Hakuna usumbufu wowote. Na kuahidi kwa hilo. Sawa, leo nikupatie. Asante. Wow. Jina ni save nani? Sandra. Asante. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Natamani nione dalili ya mvua,
mzigo siuwezi, na kichwa cha nyoka ntabebaje dunia? Walimwengu mnihenzi, sisi ni binadamu tujakamilika. Nimekosa same, penzi chachu ni funzo, machozi machoni, maumivu yanifanya nijute, moyo una alama, najaribu nizifute, akili bado inararama, inafanya nikumbuke penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Hivyo ndivyo tulivyojuana hapo. Hatukuishia hapo, tukaanza kuwasiliana, tukawa wapenzi. Nakumbuka siku moja, vipi, mbona umenitisha sana? Ndiyo, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikueleze. Sasa hilo jambo, si ungenipigia tu simu kaniambia, kila kitu tungemalizana kwenye simu? Ni kweli, ila mazingira ambayo nilikuwepo ilikuwa sio mazuri kuongea mimi kwenye simu, na ndio maana nimekuita hapa. Ni mambo ya kutisha sana? Hapana, ni masuala tu ya kawaida. Basi niambie mpenzi wangu, nakusikiliza. Nilikuwa nakwambia kwamba nina ujauzito wako. Ujauzito? Ndiyo, na mimba yako. Na hata wazazi nimeshawaambia. Na ndio maana ulibaki wewe peke yako, ndo nimekuita hapa nikueleze kwa nina ujauzito wako. Ujiandae, kiumbe kitakachokuja natakiwa mimi na wewe tukilee. Sawa, ila ulipokosea ungenishirikisha kwanza mimi, ndo kawaambia wazazi. Umewahi mapema sana kuambia wazazi. Tungeajenga mimi na wewe kwanza, ndo kawaambia wazazi. Sawa mpenzi wangu? Unaelekea wapi sasa? Ndio nilikuwa nakuja kwako. Basi sawa, mimi mwenyewe niende ofisini mara moja. Basi sawa, tuongozane. Chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi, nipo kwenye penzi. Jangwani pakavu napigwa na jua. Kuna jambo hapa nataka nikwambie. Mwenzio hapa anatarajiwa kuitwa baba. Kuitwa baba? Ndio. Hebu nieleweshe vizuri ndio. Kuna mwanamke ana ujauzito wangu. Huyo mwanamke anaitwa Sandra. Sandra unamjua mimi? Yeah. Bwana, nilipata tetesi kwamba Sandra amechumbiwa. Hao ndugu yangu mimi sijui. Nachojua mimi, Sandra kaja kwangu kaniambia nina ujauzito wako. Na kibaya zaidi kwa taarifu na wazazi wake. Pia nashindwa hata kuelewa nifanyeje ndugu yangu. Kwangu maisha yamekuwa magumu sana. Nashindwa hata nifanyeje. Kwa wakati huu siwe nikaishi na mwanamke. Hongera sana ndugu yangu. Asante. Hongera sana. Je, umefanya uchunguzi kuhusu wazazi wake kwamba eti wana taarifa nayo? Hilo ndugu yangu bado sijafanya. Ila siku zinavyozidi kwenda mbele nitalifanyia uchunguzi. Karibu shoga yangu. Asante kipenzi, vipi? Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Hapa nyumbani? Hapa nyumbani salama. Umependeza saa hizi. Shemeji anahudumia. Ila nawe tabia. Yaani hata kuja nyumbani. Yaani wewe umejichimbia huko kwenu basi. Hata kuja kunisalimia shoga yako.
Shoga yangu hapa katikati nilitingwa mwenzio. Nilitingwa ndio maana leo asubuhi na mapema nimeamua niko nje nikusalimie. Tuta kutafuta pay. Yaani mambo yaani mpaka nachoka. Kweli? Shoga yangu. Tuachane nayo. Na story nitaka nikwambie. Kitu gani tena baby? Mwezio nina mimba. Mimba? Ndio. Ya nani tena? Yeye mpenzi wangu. Hapa M-Pesa. Mungu. Sasa inakuwaje? Si ulichumbia wewe kuna mwanaume kwenda kuja kukuoa jamani? Yule nani yule? Asumani. Si kwenda kuja kukuoa jamani. Unamsemea yule? Ndio. Unadhani hata ninaisia naye? Yaani yule baba tu alikuwa ananilazimisha, lakini yule sina hata hisia naye. Na hivi nimembebea mimba huyu, ndo nimepata fursa kabisa. Yaani ninavyompenda. We, atanioa mama, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Hey, kwa mambo lele. Mambo lele shogangu, hapa nimefika. We, usiniambie koma. Chachu penzi, chachu penzi, chachu penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Natamani nione dalili ya mvua, mzigo siuwezi. Na kichwa cha nyoka nitabebaje dunia, walimwengu mnihenzi. Baba, shikamoo. Baba, saizi. Salama. Unaelekea wapi? Na kijana Sadika mnaitwa mwanangu, unakotaka kwenda. Mungu wangu, unamsema yule baba? Namfahamu. Nyumbani kwake napajua, ofisini kwake napajua. Si pale alipokuwa anashinda Sandra? Anajifanya ndio kutoa hela. Namjua baba yangu. Naomba nikuite tena sasa hivi. Sasa hivi? Sasa hivi. Kwani baba? Sasa hivi. Twende, nipo tayari. Twende. Bado inararama, inafanya nikumbuke penzi, chachu penzi, chachu penzi, chachu penzi. Vipi blaza Shuku? Safi, uko poa? Mimi niko poa kwa upande wangu, sijui upande wako wewe. Mimi niko fresh tu. Kaka, mbona adimu sana? Mimi adimu mimi? Wewe ndo adimu. Mimi nashinda kila siku ofisini pale. Sasa blaza, mguu unaoona huu, nimetoka ofisini kwako. Ndio. Toka ofisini kwako, lakini nimekuta geti moja umefunga. Nikajua labda upo kwa ndani. Lakini nilipojaribu kusogea pale, kuna watu nimekutana nao. Kuna baba na mama. Walikuwa kama anazozana fulani hivi. Sasa kwenye mazungumzo yao nikajaribu labda kuwasikiliza kwa makini, wakati nimesogelea eneo lile nimekuta naongelea swala la mimba. Sasa nilikuwa nasikia tu lazima afungwe. Yaani yule lazima afungwe. Anajua kuchezea mabinti wa watu tu, kuatia mimba alafu asilee. Sasa huyu tunamkomesha. Sana nikaa najaribu kujiuliza sana, ni nani huyu ambaye atakamfunga? Ni ndugu yangu huyu Shuku au kuna mtu mwingine? Nikasikia yani huyu Shuku lazima afungwe, raundi hii tunamkomesha. Nikashtuka kidogo, nikasema naweza kawa noma blaza zangu Vani ajui. Sasa umesikia blaza Shuku, kuwa makini sana, wale wazee wamezamilia kweli. Kusema ukweli, mimi kuna binti nimempa ujauzito. Na maisha yangu yalivyokuwa magumu, nashindwa kuelewa kwamba nitaishi naye vipi. Natamani hata nipate mtu yoyote anishauri. Napitia wakati mgumu sana. Sijui nifanyeje. Sawa blaza, ila kuwa makini tu. Na mimi nikuja kwako nikwambie kuwa makini na watu, maana wamezamilia kweli. Asante sana. Take 5 minutes blaza. Thank you.
Chumba chenyewe niki hapo babangu. Hebu onga tuone. Mlango umefungwa na si hayupo. Wanadhani mtoto umekwenda wapi? Ofisini tumeenda tumemkosa. Nyumbani kwake hayupo. Itakuwa ameenda wapi huyu? Ila mimi ningemkuta huko ama zangu ama zake. Mimi naona tutamkuta. Usijali babangu. Kwa hili nipo bega kwa bega na wewe. Tutashirikiana mpaka tumpate huyu kijana. Haya twende, mimi naona tutakuja tutajua jinsi ya kumpata. Mimi ndio baba. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Natamani nione dalili ya mvua, mzigo siuwezi. Na kichwa cha nyoka ntabebaje dunia, walimwengu mnihenzi. Sisi ni binadamu tujakamilika, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Natamani nione dalili ya mvua, mzigo siuwezi. Na kichwa cha nyoka ntabebaje dunia, walimwengu mnihenzi. Sisi ni binadamu tujakamilika, nimekosa same. Penzi chachu ni funzo, machozi machoni, maumivu yanifanya nijute. Moyo una alama, najaribu nizifute, akili bado inararama, inafanya nikumbuke. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Natamani nione dalili ya mvua, mzigo siuwezi. Na kitu hivyo ndio lilivyokuwa. Mama yu, hii ni aibu. Sioni hata mahali pa kupeleka uso wangu, na sina neno lolote la kuzungumza katika hili. Mdogo wangu amefanya aliyoyafanya. Sikutegemea, sikutarajia kama anaweza kalifanya ili jambo ambalo analifanya. Mimi nachotaka kukisema, naomba unisamee mimi. Unisamee sana. Sikudhamiria kuleta matusi haya hapa kwako, ila maamuzi yote na kuachia wewe Mama Yu. Wewe ndio utakayeamua jambo lolote. Utakaloamua mimi sawa. Kwa hapa Nashindwa nisemaje babangu. Nashindwa. Naponiona mwili wote umekufa ganzi. Tumbo la uzazi nahisi linakata baba. Baba wote wawili mabinti zangu, mtoto wa dadangu ana mtoto wa mdogo wako. Mwanangu ana mimba, baba na mimba ya huyu mdogo wako. Fanyaje mimi? Sura yangu nitaweka wapi mimi?
maamuzi yangu ya mwisho kwenu, kwa sababu yeye amesema ni mwanaume anajiweza. Nampa binti yangu mkubwa, nampa binti yangu mdogo, akaishi nao wote. Siwezi nikasema mchukue mkubwa mwache mdogo. Atakayeelea huyu mtoto ni nani? Nikimpa mdogo nikamwacha mkubwa, atakayeelea huyu mtoto ni nani? Wote wawili awabebe, aondoke nao. Unasubiri nini? Kaka, utaishi vipi na maisha yako? Hapa vipi? Sikiliza, ngoja kwanza. Utaishi vipi? Swala la kuishi vipi sio kufanya nini, mimi hilo halinihusu. Chukua mizigo yako. Ulivyokuwa unafanya ulikuwa utambui kwamba kuna jambo unaweza kulifanya la ovyo? Kaka, maisha yangu kaka. Maisha yako utajua wewe. Chukua mizigo yako, ondoka nayo. Sitaki kunivuruga. Ndakuwamba vibao mimi wewe. Nyangumi kasorobo wewe. Toka hapa. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Natamani nione dalili ya mvua, mzigo siuwezi. Na kichwa cha nyoka ntabebaje dunia, walimwengu mnienzi. Sisi ni binadamu tujakamilika, nimekosa same. Penzi chachu ni funzo, machozi machoni, maumivu yanifanya nijute. Moyo una alama, najaribu nizifute, akili bado inararama, inafanya nikumbuke. Penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi chachu, penzi. Nipo kwenye penzi, jangwani pakavu, napigwa na jua, nazidiwa sijiwezi. Natamani nione dalili ya mvua, mzigo siuwezi. Na kichwa cha nyoka ntabebaje dunia, walimwengu mnienzi. Sisi ni binadamu tujakamilika, nimekosa same. Penzi chachu ni funzo, machozi machoni, maumivu yanifanya nijute. Moyo una alama, najaribu nizifute, akili